ambaye alizaliwa tarehe 26 mwezi Disemba mwaka 1893. Yeye alipata kusema, ukisimama kuongea na watu wako, waambie kwanza unapenda kuambia nini, alafu useme ulichopanga kuambia, alafu waambie ulichowaambia. Njombe oi! Oi! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimesimama hapa kuongea mambo matatu. Jambo la kwanza, nimesimama kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anauangalia mkoa wa Njombe kimaendeleo. Jambo la pili, nimesimama hapa kukushukuru wewe mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo unaunganisha mkoa wetu wa Njombe na kuweka katika ramani ya Tanzania. Na jambo la tatu, nimesimama hapa kumshukuru sana mkuu wa wilaya kwa namna ambavyo anaitendea haki nafasi yake ya mkuu wa wilaya na kuipeleka mbele wilaya yetu ya Njombe. Njombe oye! Nikianza na jambo la kwanza, mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye bango tumeandika Njombe ya Mama Samia. Nikiwa kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka nihakikishie hadhara hii, tunaposema Njombe ya Mama Samia Suluhu Hassan hatufanyi utani, tunamaanisha. Katika muda wake mfupi, mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo unajua, Njombe imepokea fedha nyingi sana kwenye halmashauri zote, haijapata kutokea. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa rais. Kwa upande wangu binafsi kule Lupembe, mheshimiwa mkuu wa mkoa, kila kata, kila kijiji, kazi zinaendelea za ujenzi wa jimbo letu. Barabara zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa, maabara zinajengwa, shule zinajengwa, madarasa yanajengwa, kila mahali kazi inaendelea. Mama Samia oye! Oye! Lakini kwa ukubwa wa hadhara hii, mheshimiwa mkuu wa mkoa, rais ametamka wazi kwenye hotuba yake ya kwanza kabisa kwamba anataka mkoa wa Njombe ule mradi wa Liganga sasa uanze kufanya kazi kwa ajili ya watu wa Njombe. Upendo huu ni mkubwa sana kwa watu wa Njombe, na ndio maana tunasema Njombe ya Mama Samia Suluhu Hassan. Njombe oye! Oye! Njombe oye! Oye! Baada ya shukrani hiyo kwa mheshimiwa rais, jambo la pili kwako, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, isingekuwa umahiri wako wa kuwapenda wabunge wako na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, leo tusingelikuwa hapa. Ni kwa sababu ya uongozi wako makini kusimamia ulinzi na usalama, utulivu wa mkoa, leo tuko hapa kwa amani kwa ajili ya shughuli kubwa. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa, nipongeze sana kwa namna ambavyo unasimamia elimu ya mkoa wetu. Mkoa wetu umeendelea kuwa kwenye 10 bora kwa upande wa taaluma. Makofi mengi sana kwa mkuu wa mkoa. Jambo la tatu na la mwisho, nampongeza sana mkuu wa wilaya, dada yangu Nene wakili msomi huyu. Makofi mengi sana kwake. Yeye amebeba ajenda ya kuiweka Njombe katika ramani ya kitaifa na kidunia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe unajua mkoa wa Njombe ni mkoa wa tatu kwa uchumi bora kitaifa. Wewe unajua mkoa wa Njombe ni mkoa unaoongoza kwa matunda bora ya parachichi Afrika Mashariki nzima. Wewe unajua mkoa wa Njombe umepata bahati ya kujenga kiwanda kikubwa cha madawa pale Makambako. Mkoa wa Njombe umepata fursa ya kuwa na uwezo mkubwa wa watoto wake wanaofanya vizuri kwenye taaluma kitaifa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulikosa fursa ya kutangaza mkoa huu kwa ukubwa unaostahili. Kwa nampongeza mkuu wa wilaya kwa kubeba dhamana ya kutangaza mkoa huu kwa heshima ambayo unastahili uweze kufahamika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakupongeza sana. Sisi wabunge wako kwa wilaya hii, pamoja na ajenda kwamba jambo la mama ni jambo letu,
na sisi tumesema jambo la mkuu wa wilaya ya Kisa Kasongwa ni jambo letu. Mkuu wa wilaya hoye! Hoye! Ndugu zangu, baada ya maneno hayo,